Kuna kwenda wapi wewe? Mimi mwana kirobo. Kile siku kuna choya tu sina kuka habari moto moto. Ndio. Sikiliza mambo hayo. Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Magharibi B inawaomba wananchi wote wa wilaya hii kuendelea kutoa mashirikiano na kushiriki kikamilifu katika zoezi la uwekaji wa anwani za makazi, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi 2022. Inawezekana, timiza wajibu wako kwa maendeleo. Habari kuzisiki? Nimesikia. Kusikii? Nimesikia. Na hii nongosha ya chawanyi murwa. Na vino sasa taino nchi yetu, ichabadilika, ichawahamba ulaya. Na sio tuchabadilika. Mtu kama kanalawa airporti, kanalawa bandarini, kana shida nyingosha. Aka soma tu ngosha kana kamtaa gani, nyumba namba ngavi. Kana kuletia moja kwa moja, kuna tu watu saini, kuna pokea mzigo, kazi isi. Sasa. Nyika alekevu kuna fuata mzigo posta weye. Ndiyo, nalijua ilo. Heya vino sasa mzigo uchalawa posta uchakufuata weye. Bwana we. Mana wao aposta wakisa soma tu, you know mtaa gani, nyumba namba ngavi, mzigo ufiki. Basi umetushishia kazi. Au umetushishia kabisa kabisa. Na ndio maana tunachakigwa tulavye mashirikiano. Jambo loloti basi ipo nyi mashirikiano halina kuwa. Ah, hilo nalijua. Bwana Kirobo, mimi nashukuru bwana. Ndatua chaji ndamsikilisha makame makame huko. Ungali tayari lakini bwana huko. Haya sina kulia mimi. Ujumbe huu umeletwa kwenu na kamati ya kusimamia anwani za makazi na kamati ya sensa ya wilaya ya Magharibi B.